Fika salama. Ya, mshukuru. Safari ya Lodwar imekuwaje? Imekuwa poa. Ni mara yangu ya kwanza kufika Lodwar. Eldoret pia. Mapokezi yalikuwa mazuri sana sana sana. Sikutarajia kusema ukweli. Namshukuru Mungu. Kila kitu kimeenda poa na sasa hivi nimefika salama Mombasa. Niko tayari kabisa kwa watu wa Mombasa. Nina siku kama tano tu za kula biriani tu Mombasa. Bali na kula biriani, mbosso anaitwa Kasichana kutoka TPTV. Plan ya kufanya labda media tour au something hizi siku tano. Kwa sababu leo ndo nimefika. Basi na imani tutakuwa na wakati mzuri zaidi na zaidi. Kukutana na mashabiki, media tour. Kuna mengi tutafanya, siku tano ni nyingi sana. Tuangoja nini tarehe 18? Mimi nikija Mombasa na kuwakana nimekuja nyumbani. Ukiwauliza watu wa Mombasa kuhusu mbosso, watakwambia tuwafahamu. Mnasemanga nini? Aweza. Aweza. Yuaweza. Kwa hiyo mimi naweza. Kwa hiyo nikifika hapa naona niko nyumbani. Timu yangu ya kwanza imefika tangu jana. Mimi mwenyewe nimefika leo na timu nyingine. Kwa hiyo na timu kama watu 10 hivi. Sasa ukiona kwenye stage niko na watu 10 basi jua niko very serious hiyo siku. Kwa sawa. Yeah. Namna Mbosso, uko na muda mrefu sasa hivi mpaka tarehe 18, labda kutoka Mombasa ungekuwa interested pengine kufanya collab pengine msanii wa Mombasa. Yeah, sure, pengine sure. Naangaliaje kitu kama kipindi niko Lodwar nilikuwa nimefanya nipo Eldoret nilikuwa na Mr. Seed. Tumefanya wimbo na Mr. Seed pamoja na Masauti pia. Nafikiri leo kati ya leo kesho nitafanya na mtaje tu usiogope. Nadia. Nadia. Wow. Nafikiri nitafanya naye leo au kesho. Tayari uzuri tulikuwa tumepatana muda mrefu sana before tangu aje nyumbani. Dar es Salaam kusema tulikuwa tupate hiyo time. This time nafikiri kwa kuwa na siku nyingi za kukaa tutafanya kazi pamoja. Na mimi sifanyi kazi na watu wengi tofauti tofauti kutokana na muda mwingi sasa hivi wa kutosha. So, na Mbosso unajulikana. Yeah. Okay, na Mbosso sorry, unajulikana sana kama Mhindi kutoka pande za Tanzania. Yeah. Na watu wanakujua sana kama Mhindi. Yeah. Wetu kama East Africa. Labda uweze kutuambia mbona watu sana wanapenda kukuita Mhindi wa East Africa? Labda wewe ni Mhindi kimpango na tujui. Aina ya muziki ninaoimba. Wanapenda muziki ya mapenzi kwao wanaaminigi. Ili uajue mapenzi lazima uwe Mhindi. Na ukiyataka mapenzi basi mimi ninayo hapo tele. Wapi mpenzi? Wapi mpenzi? Tuzungumzie kidogo kuhusu look. Juzi ulipokuwa unashuka Lodwar ulikuwa umpiga vest na kuna baridi ajabu. Na hapo umekuja Mombasa kuna joto. Kwa nini umetupigia long sleeve? Hujaelewa sana. Mimi siku nilienda Lodwar sio siku ambayo siku nilotoka Dar es Salaam sio siku ambayo nilienda Lodwar. Nilitoka Dar es Salaam siku nyingine nikalala Nairobi nikaenda Lodwar. Leo juu umeona nimevaa prova lakini chini nimekulia pensi. Au sio? Kama nina uhakika na ninachokifanya. Au sio? Usijali kula biriani. Naam kaka natukeza kwa tukeza kuangalia juzi vya Harmonize aliweza kuzungumzia WCB. Bora nifanye miayusho sehemu nyingine yote si Mombasa kwa sababu unajua sehemu kubwa ambayo mziki wangu unafikaga moja kwa moja direct ni Mombasa, Nairobi, Kenya kwa ujumla. Na maanisha kwamba unafanyaga miayusho. Je, ni sehemu gani ambayo umefanya miayusho mpaka kwa inatokea? Bianca ndo mwanadada ambaye amekuwa wa kwanza kukuleta huku Mombasa County 001. Ningependa kusema jambo moja tu. Karibu sana Mbosso. Tuwakupenda. Na BMX imefika Mombasa. Kwa hivyo mkuu tayari manake Jumamosi. I think we are busting everyone. We are busting everyone. Bianca hongera sana. Hongera sana. Kazi nzuri. Asante sana.